Raja from Muranga. He's undergoing treatment for prostate cancer. Amekua na sisi kwa muda, and he's getting better, but we are praying that he'll be well very soon. Asante sana Karaja. Yako na testosterone, ya mwanaume yako na ndevu, labda sauti hiyo ni kwa sababu ya hormone. Na hiyo hormone sana sana iko kwa wanawake. Sasa ndio maana hata ukienda kufanya baadaye, hata umemaliza chemo, umemaliza radio, na kama hapa kuna mgonjwa yote, ataambia kuna test medication inaitwa immunohistochemistry. Wakiona hiyo hormone iko kwa mwili, wakifukua ile nyama, utakuwa dawa ya kumeza, tembe moja kila siku, ya kublock hiyo hormone, isilete ugonjwa tena. Unatakiwa uwe mapema na asubuhi ufike huku kenye hata saa moja ama ingine saa nane. Naona kutoka sasa Mombasa, huwezi kutoka Mombasa alafu uende Kenyatta. Asa Veronica akaamua tafute nyumba hapa, ndio wale wa mbali wanakuja wanalala hapa. Ndio wakitoka hapa wanaenda Kenyatta, wakitoka Kenyatta wanakuja hapa paka section zao za hospitali zinaisha. Yeah.